Karibuni kwenye channel yetu na somo letu la leo ni Len Options. Jina langu ni Duncan. Kabla tuende kwa Len Options, wacha tuangalie sheria za Model Town Board au kanuni za Model Town Board. Tumia njia fupi na sahihi zaidi bila kutumia maengesho. Tumia njia ndefu na sahihi zaidi bila kutumia maegesho. Tumia eneo la maegesho pekee kama njia la mwisho ikiwa hakuna njia nyingine. Maelekezo kwenye barabara ya njia 4 unapokaribia mzunguko. Hizi ni major road lane options. Njia ya kwanza ina chaguo mbili. Kaa kwenye njia ya kwanza. Nenda moja kwa moja degree 0. Geuka kushoto degree 90. Njia ya pili ina chaguo moja. Nenda moja kwa moja pekee degree 0. Njia ya tatu ina chaguzi mbili. Ya kwanza, kaa kwenye njia ya tatu. Nenda moja kwa moja. Ya pili, geuka kulia kwa degree 90. Njia ya nne ina chaguzi 4. Ya kwanza, geuka kulia degree 90. Ya pili, rudi kwa degree 180. Ya tatu, geuka kushoto degree 270. Ya nne, nenda moja kwa moja degree 360. Baada ya kuzunguka mwelekeo wa mzunguko. Maelekezo kwenye barabara ya njia tatu unapokaribia mzunguko. Hii ni minor road lane option. Mfumo ni 2-1-5. Njia ya kwanza ina chaguo mbili. Nenda moja kwa moja degree 0. Geuka kushoto degree 90. Njia ya pili ina chaguo moja. Nenda moja kwa moja degree 0 pekee. Njia ya tatu ina chaguzi 5. Chaguzi ya kwanza, nenda moja kwa moja degree 0. Ya pili, geuka kulia. Ya tatu, geuka kulia, kaa kwenye njia ya tatu, ingia kwenye njia ya 4 kwa degree 90. Ya nne, rudi kwenye njia ya tatu na uingie
kwenye njia ya tatu kwa degree 180. Ya tano, ingia kwenye roundabout na njia ya nne. Zunguka kwa degree 270 na kisha tokea kwenye major road njia ya nne. Tafadhali kumbuka chaguzi mbili za kwanza. Hutumia njia ya tatu na zingine tatu hutumia njia nne. Asante kwa kunisikiza, lakini ningeomba usiondoke kabla ya kuona video inayofuata. Naomba utambue makosa yanayofanywa na dereva huyo. Asante kwa kutazama video hii. Jina langu ni Duncan. Tuonane kwenye mafunzo yajayo. Kwa heri. You'll take it into the side.